wala sitotulia shoga yangu weshi. Mtu aje anitukane nimtizame tu, hata kama sipo Tanzania, hata kama niko wapi. Unajua nimeondoka, sikumkwaza mtu, sikumkosea mtu, nimeondoka kwa madhila ya kila siku nafanyiwa. Nimechoka, nikaamua kuondoka. Na huo mpango wa safari ulikuwa tayari tayari, ilikuwa siku tu bado, lakini baada ya kutokezea hili tatizo ndio nikaondoka. Sijui umenielewa? Kamulize Tumausi, habari zangu ndo anazijua. Mimi nilitaka kuondoka na Tumausi, nilikuwa nishamwaga, jamani mimi ndo naondoka, lakini ile tarehe ya kusafiri ilikuwa bado. Lakini kila kitu changu mimi kilikuwa kishakuwa tayari. Sijui umetumelewana? Lakini ilipokuja kutokezea hili tena ndio imekuwa kama ile asbabu ya kuondoka mara moja. Sijui tumeelewana? Anapita akinitukana Muhamadi, sijamfanya kitu bibio, hata wewe usingekubali. Weye usingekubali kutukanwa ovyo tu. At least ningekuwa nimemkosea au nishawahi kumkwaza au nishawahi kumchokoza. Hapana. Akika forodhani, akikana watu wake wajirikodi waniseme mie. Akifanya siju kitu gani uzushi wake aniseme mie. Kuna siku alimsema kuna msenge mmoja anaitwa Tutu. Alimtaja Tutu na Aisha Dado siju na nani. Wakaenda polisi, wakampeleka polisi. Mwisho wa siku akaomba samahani. Kaambua ajirikodi, akaomba samahani. Umenielewa? Sasa akaona hapa kituko changu awe nani, Mau. Awe ndo Mau huyu huyu. Kwa hiyo kila siku mie mie mie. Hawezi kufanya video zake mwenyewe mpaka anseme mie. Hawezi kufanya video zake mpaka nitukane mie. Bibi wewe, na moyo sina jiwe. Sijui tumeelewana, na moyo sina jiwe. Moyo una sehemu, ukichoka utazungumza. Wewe nakuombea dua, nakuombea kheri, Mungu akujalie upate mume mwema. Umenifahamu? Lakini utavumilia huko, utafundishwa mengi. Ukitaka kuolewa utapata mume mwema, akianza kukufanyia maudhi utavumilia, lakini ukichoka, ukichoka aidha utarudi kwenu au utayajibu makombora ambayo utakayoambiwa. Sijui tumeelewana? Na mimi nimechoka, ndio maana nikamjibu. Na siri za watu nyingi, na maovu ya watu mengi, na mambo ya watu mengi, na nyama za kimya, nasubiri mtu anchokonoe tu atayapata majibu yangu. Upo? Na ndio maana ninaishi kwa kujiamini hapo mtaani, sina ninayemuogopa. Kwa sababu gani? Na mambo ya watu mengi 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 hayahesabiki. Kwa hiyo akikaa akifanya video zake, akifanya mambo yake, na afanya, hajakatazwa na mtu. Kila mtu ana uhuru wake. Asinitukane. Lazima nitaje mie. Nimemfanya nini? Hawezi kupata kiki bila ya mie. Hawezi kuzungumza kitu bila ya mtaje Mau. Hata siwezi kukubaliana na hilo swala. Atakaye niona mbaya na anione, ukiangalia source ni ipi utajua. Mfate Sefu saluni, muulize Muhammad Kijogo kaenda saluni kufanya nini? Atakupa majibu. Halafu na mimi nikarejesha. Na mimi alonitumia video ya kwa yeye anantukana ni Sefu saluni. Ndio alonitumia video Mau. Mwangalie Muhammad Kijogo kaja saluni anakutukana. Kwa huko nilipo shoga yangu, mamangu hatokufa, na ninawasiliana naye kila siku, nazungumza naye kila siku, tunapanga tukipangua kila siku. Upo? Mimi masuala ndugu yangu, ndugu zangu wala usinitaje sina ndugu. Upo? Najijua mimi kama mimi, mamangu kanizaa, siwezi kumwacha mkono. Kila leo nawasiliana naye mama yangu, siwezi kumtupa mkono. Na si mama yangu tu, hata na baba yangu, wazee wangu siwezi kuwatupa mkono, maana wao ndo walioleta duniani. Upo? Wacha watu wazungumze, wacha watu waseme, watajijua wenyewe. Wale ni wazee wangu, hawawezi kunitupa, wala mimi siwezi kuwatupa. Upo? Ndugu zangu washanikata, sina habari nao. Kila mtu atajijua na maisha yake, lakini kwa wazee wangu wala hawatokufa, na mimi huko nilipo wala sitokufa wala sitouliwa, nitakufa kwa ahadi yangu aliyoniandikia Mungu. Upo? Nimefika sehemu salama, sio ya vile ambavyo watu wanazungumza. Na kuhusu kama watu wamefurahia kukatwa masikio, sasa hivi dunia imeendelea, nitafanywa surgery shambo, nitafanywa surgery, masikio yatakuja kama mwanzo na wala hamtonijua. Tumeelewana? Sijui tumeelewana. Watafute kitu kingine cha kuzungumza, cha kuongea, mimi hata sijali. Lakini kwa swala hili la kutukana na Muhammad Kijogo, sikuliwafiki, nimerejesha makombora. Hata watu kama wamefurahia ama ukupigwa ama kwa ndo kwanza mara hii kupigwa. Hii mara ya tatu. Hii mara ya tatu.
hata wakifurahia siku yangu ya kufa bado haijafika. Ikifika Mungu alioniandikia, nitakufa kwa salama na amani. Upo wangapi watu wanarogwa hawarogeki? Wangapi watu wanachukuliwa ugangani kwa sijui kwenda kufanywa uchawi hawachukuliki? Kwa sababu muda haujafika. Tumeelewana? Kwani kuondoka mimi hiyo Zanzibar ndio imekuwa ajabu? Wangapi wanaondoka? Hata dini yetu inatuambia ukiona sehemu ina nyeke nyeke nyingi, madhila mengi, mambo mengi, hama, fanya hijra, nenda sehemu nyingine. Sijui tumeelewana? Nimesoma dini vizuri shoga yangu. Umeelewa? Hata mtume kahama Maka kenda Madina. Kwa sababu gani? Nyeke nyeke Maka zilikuwa zisha kwa nyingi, zimemchosha. Kazaliwa Maka mtume, kafia Madina. Kwa ina mimi mezaliwa Unguja, nitafia Ulaya. Sijui tumeelewana shoga yangu? Bye bye. Na mimi siwezi eti kwa tena ndo niko huku Ulaya tena mtu anitukane, anichambe, anizungumze vibaya. Nikimsikia mtu yoyote kuliko Muhammad Kijogoo nitakavyomtukana. Kuliko. Tumeelewana? Kwa sababu kwanza huku tunaishi uhuru. Tumepewa uhuru wa kuzungumza, tumepewa uhuru wa kujielezea, tumepewa uhuru wa kufanya kila kitu, kuvaa, kula, kutembea, kila kitu. Ubugudhiwi na mtu. Uchekwi huku, uchokozwi, ukerwi, ufanywi istiza yoyote. Naishi kwa amani. Upo, nimefika kwa amani na ninaishi kwa amani. Lakini eti kwa kuwa tena mama nimefika huku, nimetoka huko na matatizo, eti tena mtu antukane, anchokonoe, ni muache. Sio maumie. Itakuwa mauzinde kopi huyo. Sio maumie. Sina kifua, sina kaba. Ukinitukana nitakutukana, ukinichokoza nitakuchokoza, ukinisema nitakusema. Twende tit for tat bibi. Upo, twende tit for tat. Kila mtu ana kasoro zake, kila mtu ana mapungufu yake, hakuna aliyekamilika. Unitukane nikutizame? Hapana. Hicho kitu siwezi kukimudu. At least niwe nimekuchokoza ndo unitukane. Unitukane tu sija kufanya chochote? Hapana. Na nionekane mbaya maisha? Hakuna ambaye anayeweza kunihukumu. Anayehukumu ni Mungu peke yake. Na hao walionikata masikio ni sawa sana na kumpiga chura teke. Wamempiga chura teke, wamemwengezea mwendo. Upo, wamenitoa sehemu moja, nimepelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo sina stress, sina, yani sina wasiwasi wa maisha yangu sasa hivi. Sina. Na usidhani kama labda nitarudi tena huko, labda maiti. Upo, maiti ndio isubiri itarudi huko, sio mimi.